Sam. Northland Hotel ni hoteli mpya na kisasa ambayo na huduma za kimataifa idara zote. Tupo Magomeni Mikumi mtaa Msanga karibu na Mikumi Inn Hotel. Northland Hotel ni kama nyumbani, ndio maana tunasema karibu tena. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba hizi. Northland Hotel, the best value under the sun. Love has truly been